Kali sana kama sasa hivi wanateka na pikipiki huko pande ya PI. Sasa hivi hata kutoka mgamashimo huko kwetu kupeleka mtu PI na mafuta ya 50 hata hakuna kitu unakuwa umepata. Kama sasa hivi ukienda hata kwa supermarket kuna semekana serikali ya huko imepandisha vitu unga. Kama sasa hivi mchele tulikuwa tunanunua 90 sasa hivi ni 35. So mimi napenda kusema mtu wangu naweza pia na hiyo upande ya UDA at least nione kama nitapata mabadiliko. Lakini akitu promise huyu mwenye wako na yeye atatubadilishia hii mambo, naweza badilikia tu hapa na nimpatie. Sasa ni wakati wangu wa kukuuliza maswali. Niulize. Umewahi ona Uhuru mwenye akipanda mchele? Hapana. Umewahi kuona akinunua mafuta? Hapana. Mafuta Uganda inatoka pesa ngapi? Siwezi jua hapo. Uwezi jua. Lakini umesema ya Kenya iko bei kali. Unga Uganda inatoka pesa ngapi? Siwezi jua. Uwezi jua. Lakini umeamua ya Kenya ni bei gani? Yeah. Sukari ya Uganda inatoka pesa ngapi? Uwezi jua. Lakini umesema ya Kenya ni bei kali. Ndio nasema tukue watu wako na fahamu na tunajiuliza hii ulimwengu inaendelea wapi? Wewe umewahi fanya biashara? Ile ya pikipiki. Biashara yako ufanya namna gani ukianza mwanzo wa mwezi? Unaangalia kama pikipiki yako iko na service, ni kweli? Unaangalia kama iko na mafuta, ni kweli? Mwisho wa mwezi unaangalia kama uko na kitu kwa mfuko, ni kweli? Kweli. Hiyo biashara ufanya? Hapana. Si ndio ufanya? Hiyo ndio ufanya. Ah, sasa nataka nikuulize, wewe unasema juu ya uchumi. Uchumi ya Kenya 2030 ilikuwa na bilioni ngapi? Uwezi jua, lakini mmeamua uchumi ni mbaya. Sasa hii iko sasa hii mwaka hii iko na bilioni ngapi? 13.5. From 5.3. Umepanda mara ngapi? 3. Sasa nataka vijana tukianza kumsema, sasa ukipigia UDA. Ukipigia UDA. Sukari itashuka na mnaona? Unajua napiga ndio niona mimi itashuka kwa. Wewe unafanya guess what? Unikaza nimekuambia. Unafanya karata na maisha kumoa? Unaoa? Uko na watoto ngapi? Mmoja. Unafanya karata na huyo mtoto? Atuweka nijaribu kama atapata ama hatapata. Tukiwa Nyali Barracks huko Mombasa. Alisema mkutano wapi? Tulikwenda kwa mkutano ya wanajeshi huko Nyali Barracks, atakuja akatuspot sisi wote. Alafu ame nyumbani. Nataka kukuambia hivi. Juu wewe ni kijana mdogo. Vishota. Uongoke. Unasema uongo. Uhuru hata akisema futa jezi, utaratibu wa kufuta jezi si Uhuru anafuta. Sasa uokoke. Utaokoka? Si ndio? Utaokoka. Sasa huyu kijana ameniambia nisaidie nirudi. Kuna mimi nataka practical. Nisaidie nirudi huko. Utasaidiwa na Ruto au rudi? Utasaidiwa nirudi. Sasa juu tunataka practical, si ni kweli watu wetu? Yes. Ruto ndiye atakusaidia urudi kwa jezi? Hapana, ni Uhuru. Bas. Sasa huyu tukitoka hapa ukuje unipee makaratasi yako. Unafanya hatari. Ndio watu wasikue. Watu wasikue wanaongea maneno na ni maneno haina msingi. Si ni kweli? Na sasa unajiuliza ati wewe unataka kupiga kura vibaya ndio upande hizo Uhuru. Kuna upande sina nini? Hali wana mbora kura Uhuru wa mwakari vya rabe. Oke tu? Aa. Nia kawale wa? Asa. Siya na siyakanika yako bisikuru? Asa. Nia kawale kule ya yeye. Uhuru wa mwakari mawe? Asa. Sasa, nataka sisi watu kwa hii eneo tuanze kufikiria vizuri. Kumbia mara nyingi bwana mwakari mimi sitakai kujibu maswali ya ulevi. Mtu akiamka asubuhi analewa na kibicho, akilala analewa na kibicho, akikula lunch analewa na kibicho. Hiyo ndio maswali nimesema hapa, maswali sitaki kujibu. Kila mtu nchi hii anajua uchaguzi unafanywa na IEBC. IEBC hawajasema wanashindwa kufanya uchaguzi. Kama mtu akona uoga ya kushindwa, unajua hii ni game tumekuwa kwa hii game. Unaona mtu akianza kuona ni kama upepo imeanza kugeuka, unaanza kujishikilia kila kitu. Sasa wameanza kujishikilia Kibicho. Kibicho wako hapa Kenya. Mimi sikuna kura na naenda kuweka isipokuwa ile yangu moja, na nitachagua yule mtu nataka. Hata wakiweka intimidation, mimi nitachagua yule mtu nataka, na huyo mtu nataka anaitwa Raila Odinga.
wakianza kufanya utambulisho. Sasa akitaka kuchagua wale wanataka kuchagua, mtu achague na aache kufuruta jina yangu kwa kila siku akiota akikula. Kibicho is law abiding citizen. Sisi kwa serikali hatutakuwa intimidated, tutaendelea kufanya ile kazi tunafaa kufanya, tutaendelea kuheshimu na watendaji. Kwa hiyo uchaguzi ile security inatakikana tumepeana, tutaendelea kufanya ile kazi. IEBC itatuuliza tuwasaidie kuhakikisha uchaguzi ni haki na kweli na hizi